au siku ya leo ilikuwa tumeulizwa na wanajeshi tukumbuke matatizo ya nchi hii, tuyapeleke kwa Mungu, tumuombe, na watakuwa pamoja nasi katika nyoyo zao. Kwa hivyo siku ya leo ilikuwa ni kutimiza swala au ombi tuliloombwa na askari zetu. Kwendeni huko muombe Mungu nchi hii iendelee kuwa na amani. Kwa hivyo leo si kama siku nyingine, ilikuwa ni siku ya kuombea amani, na hasa amani ya wanajeshi wetu. Hao wanajeshi ni watu, ni watoto wamezaliwa kwao, wana baba zao, mama zao na majirani zao, na kwa hivyo kama tulivyo walikuwa leo wametuuliza kwendeni muombee nchi hii, na sisi tukaona hatuna lingine isipokuwa kuombea nchi, kwa sababu washatuambia vile, basi ni lazima tutimize ombi lao. Kumbuka, sijui kama mnajua, watu ambao Mungu husikiza sana ni askari. Maaskari au askari Mungu huwapenda zaidi kuliko sisi, kwa sababu Mungu hujua hao ndio wameshika silaha na hao ndio chanzo cha amani. Mnakumbuka Mfalme Daudi ingawa alikuwa ameua watu wengi sana, lakini Mungu alimpenda mpaka akampandisha ngazi mpaka akawa mfalme. Zaidi ya kuwa mfalme, ndiye aliandika baadhi ya vitabu katika msahafu wa Biblia, yani the book of Proverbs. Hiyo ni kazi ya David. Tunapoiona na tunapoisoma ni mawazo na maoni ya askari. Kwa hivyo si jambo lisilo la kawaida askari kutuuliza tuje leo tuombee amani ya nchi. Naona tumeomba na Mungu amesikia, ni kwamba Mungu akuondoe. Hatutaki watu wa kutugawa. Kama umekuja na uliuba ukaja nchi hii ukaanza kutugawa, tafadhali Mungu muondoe. Natoka kaunti ya Embu. Leo ni siku kubwa sana. Tumeungana na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali za hii taifa. Tumeungana hapa kuombea taifa yetu ya Kenya. Tunajua zile maneno zinaendelea, zile vitu zinaendelea. Tunaombea umoja wa Mlima, tunaombea familia zetu ili tukue na undugu, tukue na umoja na tuweze kuendelesha hii taifa pamoja. Kwa hakika kwa siku ya leo si maneno ya siasa, si maneno na pesa, lakini ni kuomba, kushukuru Mungu, kumwambia ametuweka hii mwaka yote vizuri, na mwaka ijao pia aendelee kutuangalia na tuendelee kukaa kwa umoja, undugu na amani. Kwa sasa wacha kwa siku ya leo tusiongee maneno ya kugawanya mlima, lakini sisi tunaombea hii mlima ikuwe mlima moja. Hakuna maneno ya mlima ya East ama mlima ya West. So tukiomba hiyo bado ni ile maombi tunaomba sana, tukiambia wanasiasa tuache hiyo maneno ya kugawanya mlima, lakini tukae kama amani venye tunakaanga hapo awali. Ningependa kusema hii ni siku nzuri, siku ya leo ambayo tumekuja hapa, tumeungana sote kuombea amani katika nchi yetu ya Kenya. Ningeweza kuomba wale wote wanaonitazama na wanaonisikia kutoka Kenya, tuungane, tuinue mikono yote juu, tuombee amani Kenya ili vita zikome, mambishano iishe, tuombee amani kanisani, tuombee amani kwa barabara, na kila mtu akae na amani. Na Mungu atabariki nchi yetu tukiomba amani, na itapatikana kwa maana Mungu ndiye mwenye kupeana amani na ako pamoja nasi sisi sote. Siku ya leo kwa sababu ya kuombea amani ya nchi ya Kenya, hasa kuombea vijana wetu. Nataka uhusiano mwema kati ya baba na mama na watoto
tuwe na uhusiano mwema ili tukaweze kuishi vyema. Kwa Kenya tushikane tukiwa kitu kimoja, kwa sababu wimbo taifa ni moja, bendera ni moja, rangi ni moja, kitambulisho ni moja na pesa ni moja. Kwa hivyo tuwe na ushirika na tulishiane, kwa sababu Mungu ako na lengo kubwa katika nchi ya Kenya, kama ile neno la manabii ya kitambo, akina Sefania, akina Zakaria, akina Isaia, akina Yeremia, akina wanabii wa kitambo walijua nchi ya mji wa Zayuni, nchi ya Kenya hiyo nchi chini ya Kushi, mambo makuu yatatendeka. Nchi ya Kenya inasemekana itakuwa namba 2 kwa utajiri katika Afrika, tukipendana, tukikaa vizuri na tukiomba amani, kwa sababu amani ndio kitu ya mwanzo. Kwa hivyo maombi ya leo ni kuomba na kuombea kizazi chetu cha leo kiwe na ushirikiano mwema, na sababu ndio kanisa ya leo na ya kesho. Shetani ameona jambo ambalo linakuja kutendeka Kenya, na ndio vijana wetu wanaagamizwa, kwa sababu tunaona hata wakati wa kale, wakati Musa alizaliwa vijana walikufa, wakati Mesa alizaliwa vijana walikufa. Kwa hivyo tuungane sisi wote wa Kenya ili tukaweze kujenga Kenya moja, ili tushirikiane kama vile wimbo wetu unasema, na tukae na amani na udugu. Mungu awabariki na watende. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Roho nikatokete haha ona roho ya gaita da ya gaita da ya gaita